Tuwechawa kodua kwa kwenye siya mbiki ni mawese na imu toa utumia unu baile tutumia anasuwa mabindi magombe kia thanga alia kuli na kwa macha mpatoni wekiangia kaya mea namba ile wale ito kunangia kuna namba ita tuka kuna namba ina ino ndo kunangia uwe kuna gina namba ita no isi diangalia mbata cha mpatonesa iyo wana tuu iyo isi diangalia mita uke hivya kumamambaza kwa chona kwa chona chona kikwibo mweo nengi unu isi watu angali na yu saidi ya munumokea muka atatete Nese ni akanga na dendo kusisha, dendo kusisha othio. Lakini uka tuwa angali nesa ona hau gedi onesa mamuka kwa cha. Nese ya kwa siwa muki onesa. Iii, wenzao. Ona yu gedi ya mutani, manawi ya temo sio. Ona yu ya wedi otho gedi na ingi ndawati enu wa. We? Yodhi unge mute usu. Ya mui. Yeta wa, weta mutawa kwa ete shango musi. Iii. Naona ya nikita wakolua. Wakolua koka. Iii. Kwa midi uniki. Nese wewe never ni minyo mwetu wa gusi ungu. Wakulu kwa kanya siwa jisuu mita nino andawe no. Oh, ino jimu no. Ni wamite wakulu kwa kanya kini? Ni andike temonona ume ingi. Ni andike temonona ume ingi. Nundu nundu amaliwela tuwe ya matukwa. Ame ingi mehdi tumena madhinaya. Aka ingi ni meotumi andasi ya family planning. Kana kutumi ya bevela. Nelawa dina munu mkosu ye sedia. Evina wakuniwa bevela utakwa detende. Ule ndo kwa diwa detende. Kuhulu wa hatu miyambi vila daasi ya family planning kuna bina wa mundumu wa diwa neketo wa detendi na kata mundumu pia nuwe tuwa asukali na kwa bina wake wini zero.